culinary delights every Sunday at 7:30 p.m. only on Capital Television. In Capital News tonight, President Dr. Samia Suluhu Hassan directs the judiciary to improve on justice systems. A train wagon with the capacity to carry 200 tons of cargo has arrived in the country. And in sports, Yanga face contract problems with its sponsor SportsPesa. Good evening, ladies and gentlemen. This is Capital News at 9:30. My name is Carlos Banda. First, the national news. The President of the United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, has directed the Ministry of Constitution and Legal Affairs and the Office of the Attorney General to cooperate with other sectoral ministries in amending laws that are contributing to delay in cases and right to justice. President Dr. Samia Suluhu Hassan gave the directive during celebrations to mark the day at the Law Day, at Chinangari Grounds in Dodoma. Na sheria, Wizara ya Fedha na wote wanaoshughulika maeneo haya pamoja na mwanasheria mkuu kushirikiana na kuzifanyia marekebisho sheria zote zenye mizunguko inayochelewesha kesi na upatikanaji wa haki kwa mapema. Wenyewe mnasema wanasema nini? Kucheleweshwa kwa kesi ni kucheleweshwa kwa haki, si ndio? Kwa kizungu nimeitafsiri Kiswahili nilivyoelewa mimi. Kwa ni vyema utaratibu wa usuluhishi upewe kipaumbele kutokana na faida zake zilizotajwa hapa. Nawatake majaji, mahakimu na wadau wote katika sekta ya sheria kupitia upya taratibu ambazo mashauri hupitia ili kuzifupisha kwa lengo la kuhakikisha upatikanaji wa haki unafanywa kwa haraka. The first cargo wagon in Africa with the capacity to carry 200 tons of cargo manufactured in China has arrived in Dar es Salaam, whereby it will be used to transport power generating equipment to be used at the Nyerere hydropower dam. Ilikuwa ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa na changamoto kubwa. Kwa sababu ilikuwa ya kwanza to manufacture to design a wagon of this nature. For us it was big. Ilipoanza kutekeleza huu mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project, aina ya mitambo inayokuja mingine ina upana wa zaidi ya mita 7, lakini mabehewa yetu sisi yako designed kubeba mpaka mita 2.6. Sasa unapotoka 2.6 mpaka mita 7 is almost mara 3. Maana yake ni kwamba kwa swala la upana wa mzigo, maana yake mabehewa yetu yaliyokuwepo hayakuwa na uwezo huo. The primary education officer in Kinondoni District, Dar es Salaam, Teresia Kiara, has said that the teacher at Kinondoni Primary School, Abdallah Mustafa, who had violated procedures to punish a Standard 7 pupil identified as Mary Kisina, has a case to answer. Mkurugenzi wa Manispaa ya Kinondoni ambaye amenituma kuja kuangalia hali ya mtoto aliyechapwa fimbo 6 na mwalimu wangu wa shule ya msingi Kinondoni. Tumemwona mtoto alikuwa na jeraha la pasi kwenye mkono. Kwa hiyo alivyochapa zile fimbo 6, ina maana maumivu yameongezeka na anaendelea vizuri, na baada ya kumuona tunaendelea na taratibu zetu mbalimbali za kiutumishi dhidi ya yule mwalimu Mustafa kwa sababu analo kosa la kujibu.
Some members of parliament have called on the government to review the Liganga and Mchuchuma iron ore and coal mining contracts, claiming they lack transparency and have signs of corruption. They made the statements in Parliament Dodoma while contributing to the Land, Natural Resources and Tourism Committee, as well as the Industry, Trade and Environment Committee reports. Na kwa bahati nishakuwa naibu waziri wa madini. Deposit iliyopo Liganga na Mchuchuma, makaa ya mawe, kuna tani zaidi ya milioni 400. Na mradi mzima kwa maana ya chuma pamoja na makaa una kosti bilioni 3 US dollars. Mwekezaji amekuja na milioni 600 tu. 2.4 tumpe garantia serikali tukope naye. Huu ni mpango wa kifisadi mchana kweupe. Na mimi nataka nikwambie mheshimiwa mwenyekiti, kama kuna kampuni ilikuwa inapiga dili ya kuiumiza nchi hii, ni kampuni hiyo ya Sichuan Hongda. Nataka nikwambie hoja ziletwe hapa bungeni na wale kwenda China watuambie nani aliwapeleka na ripoti ya China ije hapa. Hao ni mafisadi mchana. Residents from Migombani, Kiwalani, Minazi Mirefu Street in Gilala District, Dar es Salaam, have urged the government to intervene and stop the compensation payment exercise being implemented by an investor constructing a dry port in the area, who they claim has violated procedures to remove 142 households in the area. Measirika na hili swala kwa sababu wale kwanza wanakuja na bei mkononi. Wanakuja na bei yao, wanakutamkia wao, unaitaka hii bei, kama uitaki basi. Kwa mfano mimi nyumba yangu nimeambiwa milioni 20. Nikaambia milioni 20 hii nyumba, mbona iendani, hiyo ndio bei yetu ya mwisho. Nenda nyumbani kafikiria urudi tena. Lingine tunaloasirika, mazingira sasa hivi yamekuwa hatarishi haya. Hata mwizi akitokea hakuna mwingine anaweza kunyanyuka aende akamsaidie mwenzie. Tumeshakuwa tuko wamoja, kwa hiyo hapa tuko sehemu hatarishi. Kuna kero nyingine ambayo inajitokeza kwamba kwa sababu kuna baadhi ya wananchi wamekataa kuridhia pesa ndogo ambayo wanaipata kutoka kwa mwekezaji, wamegoma kuuza maeneo yao. Na walipogoma kuuza maeneo yao, yule mwekezaji amewasogezea makontena kiwango cha kutisha, kiasi ambacho hata ninyi mtakwenda kuona athari. Mtu amesogezewa kontena karibu, lakini pia nyumba imepata shida. The National Housing Corporation NHC has said that it has continued to make profit due to various investment projects that amounted to 60.7 billion shillings during 2021 to 2022 compared to 31.7 billion shillings in 2020/2021. Mtaji wetu umekuwa nao. Sasa mtaji unakuwa kwa namna mbili. Unakuwa kwa sababu thamani ya mali zetu zinaongezeka, lakini pia kwa sababu tunazalisha faida ndani ya shirika. Kwa hiyo mtaji umekuwa kufikia trilioni 3.4 kutoka trilioni 2.9. Tanzania has said that the doors are open to investment in the energy sector in the areas of production and distribution due to increasing demand of energy. This was said in Dar es Salaam by the Minister of Energy, January Makamba, during the meeting with energy stakeholders, including international energy companies and envoys. When they see that we are desperate, we have power cuts and shortages, that's an opportunity to push us into a bad deal. We won't have a bad deal because the power agreements are standard globally. IRRs are standard, are known. So if you want to come and work here, be reasonable, because we are reasonable. We operate in the norms in which you would operate elsewhere with people whom you respect. So our friends have gone through every office, every embassy to complain that we are distorting, frustrating private investment. It's not true. In fact, one bidder wrote a letter to the president and they put a sentence that, Madam President, please intervene. TANESCO and ministry are stalling the project. The implication is you want to create an appearance that you want more power in this country than we do. To use that language. And by the way,
you are generating 100 megawatts. You write to the president, you know. That has a certain orientation that this is a small country. Kwa upande wa wawekezaji waliojitokeza leo hii, imegundikana kwamba na wao wana shauku kubwa kuona mambo yanatoka katika urasimu. Wanataka kuona nchi inapiga hatua, wanataka kuona decision zinafanyika, na waziri mwenye sekta Mheshimiwa Makamba amewapa assurance. And that is the end of the national news. We'll take a short break and return for international news. Glad to have you back, and now international news. A huge crowd of worshippers turned out to attend a papal mass in Ndolo Airport in the Democratic Republic of Congo on Wednesday, the second day of Pope Francis' visit to the country. The 86-year-old pontiff had arrived in the DRC on Tuesday on the first leg of the 6-day trip to Africa that will also include South Sudan. Con loro. I nuovi ufficiali delle religioni, con il loro patrimonio di sapienza, sono chiamati a contribuire invece a accostarsi alla gente per rendersi conto dell'esistenza dei congolesi. Tuambilie nchi ya jirani aache Kongo kwa usalama, kwa sababu yote ambayo yanapatikana katika mashariki ya Kongo, nawaza na rais wa Rwanda mwenyewe anaweza kuwa hizo dhamiri anajua ya kuwa iko parmi watu ambao wanaleta shida katika hizi maeneo. Ningekutana naye ningemwambia ajaribu kumuelewesha mzee Kagame aache kutesa wakongomani wanadamu kama yeye mwenyewe. President William Ruto of Kenya has said that the war against terrorism in the Horn of Africa calls for a collective effort and that the region must adopt a common strategy for combating terrorism. President William Ruto made the statement in Mogadishu during this Frontline State Summit on regional efforts towards the stabilization of Somalia and eradication of terrorism. President Yoweri Museveni of Uganda has called on leaders in the East African region that security issues should be addressed by Africans themselves and not depend on United Nations forces to provide security, as has been done by some African countries affected by conflict. And moving on. You can count them. Problems in Mali, sijui hali ya Burkina Faso, Afrika ya Kati, Kongo, I don't know the situation in Chad, how it is. Tunaweza kuziongelea ambapo wameita UN wasaidie. By enhancing the use of ICT in the management and delivery of justice. There is no way we can remain where the judge was both a judicial officer, hearing a case, studying a witness, understanding the demeanor of the witness, wanting to capture every word the witness has said, but also being the stenographer in his or her court, because you have to write in long shorthand. It is innovations like this which expedite court process, have a record which is complete, permits the judicial officer to understand the witnesses, to follow without disruption, without deviation. After last week's decision on sending tanks to Ukraine, now debate is focusing on whether Ukraine needs further military equipment, including fighter jets. DW correspondent Thomas Sparrow is in Berlin and has more details to share with us. Thomas,
After the tanks now, debate is centered around possibly sending fighter jets to Ukraine. How likely is this to happen? Well, obviously leaders are now discussing that possibility, and they have explained that no options are going to be ruled out in principle. In other words, that they're obviously going to consider any possible requests from Ukraine. And in this particular case, the debate is now focused on the possibility of sending fighter jets to Ukraine. For some European leaders, this is a debate that is coming way too soon after the decision that was made last week to send battle tanks to Ukraine, in particular German-made Leopard tanks. So I think first it will be a debate about what effect those tanks could have in Ukraine, when they will be delivered, how long it will take for Ukrainian soldiers to be trained on using and maintaining these tanks before European or international leaders decide on whether to send or not fighter jets. It does seem, however, from initial discussions that European and international allies, including the United States, are rather reluctant about sending fighter jets to Ukraine. So again, the focus, at least from their perspective, is still on the delivery and all the preparations for that delivery of the tanks that are being sent directly from countries and also via third parties to Ukraine so that it can have an impact on the battlefield there. Germany was under a lot of pressure regarding its Leopard tanks. How did last week's decisions to send these tanks to Ukraine go down with the German public? Are they really supporting the Chancellor? There's a big debate as to whether that was a correct decision. On the one hand, many Germans do view it positively, the fact that the German Chancellor, Olaf Scholz, took some time to decide on this issue. You may remember that Olaf Scholz was under a lot of pressure, was being strongly criticized by allies for taking a long time deciding on whether to allow those tanks to be sent. But it seems that, at least from a German perspective, Germans did seem to value that the German government weighed all options before accepting those tanks to be delivered. Now, a different question is what the effect of those deliveries could be, because there are concerns here in Germany about a possible escalation, especially if allies continue to send more weapons, if those tanks do have an effect on the battlefield. So there are two elements. One is obviously support for the German Chancellor when it comes to its decision. On the other hand, there is a lot of doubts, a lot of concerns as to what impact that might have, especially in the long term in Ukraine. And what about fears that all these weapons deliveries could actually have an undesired effect of complicating matters both on the battlefield and even possibly when it comes to a future resolution? Well, that is obviously one of the main elements why Chancellor Olaf Scholz took so long to decide on the delivery of those tanks. And that was not only something that he discussed here internally with members of his own government coalition, it was also something that was discussed with Germany's closest allies. German and international leaders have to weigh very carefully what effect those deliveries would have and what it would mean not only on the battlefield but also for a possible future resolution of the war in Ukraine. And that's why it took so long for the German government to announce that decision. We're talking here about specifically very modern military tanks, the Leopard tanks that are German made. Also, US sent their own, or is going to send its own tanks to Ukraine. So there are a lot of discussions as to whether sending those tanks, allowing countries to send those tanks, what exactly it would mean on the battlefield. And this is also, by the way, a discussion that will continue, especially now as leaders across the world are discussing the possibility of sending or not those fighter jets to Ukraine. Thank you, Thomas, for sharing those insights. And ladies and gentlemen, that is the end of the international news. We're going to take a short break and return for business stories. Welcome back, ladies and gentlemen, and now business news. The government in Njombe region has decided to officially make Makete a strategic district for wheat farming during the 2023-2024 planting season, whereby the government will support farmers with seeds and soil research so as to increase local production and reduce floor inputs.
Mwaka utalima ngano kawaida, lakini mwakani ngano ni zao la biashara kwa kila mtu, na tutaleta wanunuzi, tutaleta mbegu bora, tutaleta mbolea na mambo mengine yote atazungumza mwenyekiti kwenye mbolea na vitu vingine, lakini sisi serikali tahakikisha kwamba kila ngano inayolimwa mkulima anapata. Na mnaweza mkatumia tu busara. Watumishi wa hapa wanakuwa na sehemu kao wanalima ngano, maisha yao yanaenda vizuri. Hawatapachukia kaa huku. Maka anakaa, analima ngano, analima kiazi, anapata maisha. Na masika utashangaa tumeshindwa kuvuna kwa sababu tunavuna kwa kutumia mikono. Ombi langu ni kwamba tunaomba tuwezeshwe mashine za kupiga ngano au kutuvunia. The Regional Commissioner of Unguja South, Rashid Hadidi Rashid, has said that vanilla farming in Bungi area, Zanzibar, has created employment opportunities for many youths, whereby more than 240 young people are employed at the vanilla farm. Mimi kwa ujumla katika mkoa huu bado naendelea kuwashajihisha vijana wetu waone kwamba wanakuja na kuona kwamba vanilla ni kilimo kizuri na kinatija kwa faida ya serikali na kwa faida yao binafsi. Wakilima kilimo hichi kwa maelekezo ya wataalamu tunachokipata na tunaiona katika mitandao mbalimbali, tunaona kilimo hichi kinatija na kina faida kubwa sana. Nikichukua rekodi ya vijana ambao tayari mpaka sasa hivi wameweza kunufaika na kilimo cha vanilla hapa Zanzibar na ambao wameweza kupata ajira ya kwa namna moja au nyingine, mpaka sasa hivi ni vijana ambao wanazidi 240, na katika hao vijana 240 takribani 80% ya hao vijana ni akina dada au akina mama wale ambao tunawaita wajane kwa hapa Zanzibar. The government, through the Ministry of Investment, Industry and Trade, has said that improvements being made in the investment environment in the country include improving energy, reliability, transport infrastructure, as well as access to land. Mkutano huu unatarajiwa kufanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere, yani Julius Nyerere International Conference Center, JNICC, ambao upo jijini Dar es Salaam. Uchumi unapokuwa kuna faida kubwa sana kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa nchi kama nchi. Na ndio maana hata sisi tulifikia mahali pa kuwa middle income economy. Tanzania ni moja ya nchi ambazo 10 za Afrika ambazo mazingira yake biashara yameboreka. Haya yote ni kutokana na uongozi mahiri wa serikali yetu, Mheshimiwa Rais, waziri na wizara kwa ujumla. And that is the end of the business news. We'll take a short break and return for sports. Welcome back, and now sports news. Young African sponsors Sports Pesa have accused the club of breaching a contract after the team announced a new sponsor with a new kit. Here are more details. Young Africans announced 2 days ago that they have reached an agreement with Hire, who will be on their international kit, which was also presented the same day. Sports Pesa have released a statement accusing the club of contract breach, insisting they have the right on the Jangwani Giants shirt. In the statement, Sport Pesa have claimed to have allowed Yanga to use the Visit Tanzania logo instead of their own if they wanted a different look, but the club had already reached an agreement with another sponsor. Simba Sports Club head coach Robert Oliveira has returned to the country, ready for the NBC Premier League and CAF Champions League games. Here are more details. We're starting to surface on whether the coach will return to the Msimbazi club after heading back to his home country, with Simba insisting he has gone for his transport documents. Robertinho returns ahead of Simba's tough NBC Premier League encounter against Singida Big Stars, who are fourth in the Premier League table, level on points with Azam, who are sitting in third. Singida Big Stars have dominated the January NBC Premier League awards, with coach and player from the team both winning the monthly awards. The Singida head coach Hans van Plum has emerged the coach of the month for January, defeating Roberto Oliveira of Simba and Yanga's Nasruddin Nabi.
The Player of the Month award went to Bruno Gomez, who scored 2 goals in as many games for Singida, while also playing well in all other games. Ladies and gentlemen, that is the end of our news bulletin for tonight. Thank you so much for watching, and good night. Watch Capital News at 9:30 and get updated on what is happening in Tanzania and around the world on political, social, and economic issues and events, without forgetting business and sports news. You can get it all right here on Capital News at 9:30 from Monday to Friday on Zuku Channel 067, Digitech Channel 1103, and Facebook Capital Television Tanzania. Away first time, good start from Bolt. Bolt leading a moment and going away. Gay trying to go with him, and he's being dragged through the second place, but he's going to win it by 2 meters. Away first time, good start from Bolt. Bolt leading a moment and going away. Gay trying to go with him, and he's being dragged through the second place, but he's going to win it by 2 meters. Tune in to Business Edition and meet business leaders and experts who'll keep you informed on business and economic developments taking place in the country, such as tourism, construction, energy, transport, mining, agriculture, communication, banking, real estate, and more. Business Edition on Friday at 8:15 p.m. only on Capital Television. Habari za wakati huu, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki pamoja na msikilizaji wa Radio 1, karibu katika kipindi cha dakika 45. Kipindi hiki kinakujia kila siku za wiki muda na wakati kama huu, na hapa huwa tunaalika wageni mbalimbali, hivyo tunazungumza mambo kutokana na mgeni husika ambaye tumemwalika katika kipindi hiki cha dakika 45. Kwa niaba wenzangu wote ambao tutashirikiana kwa pamoja kukuletea kipindi hiki, mimi naitwa Farhia Midle, na leo hii mtazamaji pamoja na msikilizaji tumebahatika kuwa na balozi wa Tanzania nchini China, Mheshimiwa Balozi Belwa Kairuki. Huyu ni balozi wa Tanzania nchini China ambaye tutazungumza masuala mbalimbali kuhusiana na Tanzania huko nchini China, lakini pia fursa mbalimbali ambazo Tanzania itazipata huko nchini China atatuambia, lakini pia mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na ushirikiano pia ya Tanzania na China katika mambo mbalimbali ya kiuchumi na mambo mengine mengi ambayo tutazungumza naye hapa hii leo. Hivyo karibu sana, tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mheshimiwa Balozi, habari za kwako? Njema kabisa, nashukuru kwa fursa hii ya kuja kuzungumza na nyinyi. Habari za siku? Kwema kabisa. Mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri. Tumeanza mwaka vizuri. Mwaka wa kawaida huu na mwaka wa Kichina. Tupo tayari kwa ajili ya kutumikia Watanzania na kuemea fursa kwa manufaa ya taifa letu. Naam. Kwa jumla hali ikoje huko nchini China, kwa sababu kupitia vyombo vya habari hivi karibuni tuliona kama wanaeleza imeibuka tena virusi vya uviko 19 na kidogo ikazua taharuki katika mataifa mbalimbali duniani, ukizingatia kwamba Tanzania na China imekuwa na mahusiano ya muda mrefu, lakini pia kuna baadhi ya wafanyabiashara
na fursa mbalimbali ambazo Tanzania wanategemea katika taifa hilo la China. Hii ikoje hasa? Ni kweli mwezi Novemba mwishoni na Disemba palikuwa na ongezeko la maambukizi mapya ya uviko 19. Na maongezeko haya yamepelekea watu wengi kuugua. Katika miji mikubwa 80% ya raia wamepata uviko, lakini maambukizi haya hayakuwa na madhara makubwa. Watu wanaugua, baada ya siku 5, 6, 7 wanapona. Na haya maambukizi yametokea kipindi ambacho China imefanya uamuzi wa kubadilisha masharti yake ya kudhibiti uviko 19. Moja, wamefungua mipaka yake, kwa maana ya raia wa kigeni wanaweza wakaingia ndani na raia wa ndani wanaweza kaenda nje. Pili, wamefuta masharti ya kukaa karantini. Kwa hiyo walivyoondoa haya masharti mpaka kukawa na ongezeko kubwa la maambukizi, lakini hadi wiki iliyopita hali ya maambukizi imeenda ikitengemaa, inapungua na watu wengi wamepona na shughuli nyingi za uchumi zimeanza kurudi. Na kama nilivyosema mwanzoni, sasa hivi wa China wanasherehekea mwaka wao mpya wa Kichina, na mwaka wa Sungura. Kwa hiyo kwa kawaida kwenye maadhimisho ya aina hii wa China wanasafiri sana duniani na ndani ya China. Na wiki iliyopita almost watu milioni 500 wamesafiri ndani ya China na watu wengine mamilioni wamekwenda nje. Kwa hiyo inaashiria kwamba hali imeanza kutengemaa, na tutarajie kwamba baada ya maadhimisho ya mwaka mpya wa Kichina shughuli nyingi za uchumi zitarejea katika kiwango ambacho kilikuwepo kabla ya uviko 19. Sambamba na hilo, habari njema ambazo tumezipata ni kwamba kwa sasa baada ya miaka 3 ya kufunga mipaka yake China kutokana na uviko 19, sasa inaelezwa kwamba mipaka imefunguliwa. Taarifa hii ina ukweli wowote, lakini pia ina maana gani hasa kwa Tanzania? Ni kweli China imetangaza kufungua mipaka. Kwa hiyo kuanzia mwezi huu wa Januari raia wa kigeni wanaruhusiwa kwenda China, na wakienda China hawana tena masharti ya kukaa karantini kama nilivyosema. Lakini pili, yale masharti ya kupima COVID mara 3 kabla ya safari yamefutwa. Sasa unapima tu COVID mara moja masaa 48 kabla ya safari. Baada hapo unapanda ndege yako unaenda kwenye mji unaokwenda, na ukifika pale unaingia bila masharti yoyote. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa Watanzania ambao wanataka kwenda China kwa shughuli za biashara. Ni habari njema kwa Watanzania wanaotaka kwenda China kwa shughuli za masomo. Lakini ni habari njema kwa Watanzania ambao wanataka kwenda kwenye shughuli za utalii au majukumu mengine yote ya kijamii ambayo yanawalazimu wafike China. Na mategemeo yetu ni kwamba kuanzia baada ya mwaka huu mpya wa Kichina ukimalizika sherehe zake, ambayo ni tarehe 30 Januari ndio sherehe zinamalizika na watu wanaanza kazi tarehe 31, Watanzania na watu wengine wataweza sasa kwenda China kwa ajili ya shughuli za biashara. Watu wetu ambao wamezoea kwenda kununua bidhaa kule Kariakoo, watu wa Kariakoo, watu wa miji mingine Tunduma na kwingineko kutoka China, sasa kwa miaka 3 walikuwa wamefungiwa, hawawezi kwenda. Sasa wataweza kwenda, wataweza kuingia jijini Guangzhou ambako ndio wengi wanakwenda, au jijini Yiwu ambako wengi wanakwenda kwa ajili ya kupata mahitaji mbalimbali. Hii ni habari njema kwao. Na wanafunzi wanaotaka kwenda China sasa hivi hakuna tena masharti. Na jambo lingine ambalo ni jema ni kwamba sasa hivi kuna usafiri wa moja kwa moja kutoka Tanzania hadi China kupitia shirika letu la ndege la Air Tanzania, ambalo kwa sasa hivi linafanya safari moja kwa wiki. Lakini kuanzia mwezi ujao wataongeza idadi ya safari, zitakuwa 2 kwa wiki, na gharama zake zitaenda zikipungua. Mwanzoni huko gharama zilikuwa ziko juu sana kwa sababu ya masharti yalikuwepo, lakini baada ya masharti kuondolewa na idadi ya ndege kuongezeka, tunategemea gharama ya kwenda China itakuwa ni nafuu. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wenzangu wanaotaka kwenda China, baada ya mwaka mpya wa Kichina wanaweza wakaanza sasa shughuli za mawasiliano na wafanyabiashara wenzao, mawasiliano na vyuo, mawasiliano na watu wanaowatembelea ili waweze kunufaika na shughuli zao. Kwa hiyo utaratibu unarejea kama kawaida kwa watu ambao wanafanya shughuli zao, wafanya biashara ambao wanaenda kununua bidhaa kwa ajili ya mahitaji wa Tanzania. Sasa utaratibu unarejea kama kawaida. Unarejea kama kawaida. Ni sharti ni moja tu kwamba upime COVID masaa 48 kabla ya safari ili uweze kwenda China.
Na of course manufaa mengine ya hii hatua ya China kufungua ni kwamba sasa Wachina na wenyewe wataweza kutoka nje. Manake kabla masharti hayajaondolewa, Wachina wengi walikuwa wanasita kwenda nje kama watalii, wanasita kwenda nje kufanya biashara kwa sababu walikuwa wanajua kwanza gharama za usafiri zilikuwa juu sana. Tiketi ilifika mpaka $7,000, $8,000 one way economy. Lakini pili, walikuwa wanahofia mtu ukisha kuja kwenye nchi ya nje, unaporudi nyumbani inabidi ukae karantini siku 21, siku 14, siku 8. Ni gharama ambazo wengi walikuwa wanaziepuka. Sasa baada ya kuondoa ya masharti, tutarajie Wachina wengi watakuja kama watalii. Kwenye takwimu zetu za mwaka jana, Wachina walioingia Tanzania walikuwa 13,000 tu kwa shughuli za biashara, lakini tunategemea baada ya masharti kuondolewa idadi ya Wachina watakaokuja itaongezeka maradufu. Na pili, watakuja kununua mazao. Sisi katika uuzaji wa mazao yetu hapa nchini kuna system ya minada. Tunauza korosho kwa mnada, tunauza ufuta kwa mnada, aidha kupitia TMX au kupitia kwenye ushirika wa wakulima. Sasa hao Wachina wenye kuhitaji kununua bidhaa hizi zetu, iwe ni ufuta, iwe ni korosho, iwe ni tumbaku, wataweza kuja Tanzania kwa ajili ya kununua. Lakini pili, tatu, kwenye uwekezaji. Kwa miaka mitatu hii, Wachina wengi ambao walikuwa na nia kuja kuangalia fursa za uwekezaji nchini kwetu walikuwa wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya masharti. Sasa wataweza kuja kuangalia fursa za uwekezaji katika maeneo mbalimbali, na haya yote yatapelekea nchi yetu kupata mapato ya kigeni, kupata fedha ambazo zitatusaidia sisi kuwa na akiba kubwa ya fedha za kigeni na kuweza kupata mahitaji tunayotoa nje kwa kutumia fedha za kigeni. Tunafahamu ya kwamba Rais wa Tanzania alifanya ziara katika taifa la China, na moja ya mambo ambayo serikali pamoja na balozi imekuwa mkijinasibu ni kwamba kuna fursa mpya ambazo zimefunguka baada ya ziara ya Rais wa Tanzania nchini China. Pengine mnajinasibu kwa fursa zipi hasa ambazo mnaweza mkaambia Tanzania, wakati kwa sasa pia umeeleza kuhusiana na habari ya kufunguliwa mipaka baada ya miaka mitatu ya uviko 19? Ni kweli. Kwanza ile ziara ilikuwa ziara ya kihistoria na ziara yenye manufaa makubwa. Ilikuwa ni kiongozi wa kwanza wa Afrika amekwenda China baada ya miaka mitatu ya kufunga, na Mheshimiwa Rais na Rais wa China walichukua maamuzi ya kupandisha hadhi ya mahusiano yetu katika nyanja zote, kiuchumi ikiwa ni mojawapo, na tayari tumeshaanza kuona matokeo kwa vitendo. Kwa mfano, China imefungua soko lake la bidhaa za parachichi, matunda yanaweza kaingia China, na ni soko kubwa, na tayari tunavyozungumza makampuni ya Tanzania yameshaanza kujisajili katika wizara yetu ya kilimo. Kama ni Mtanzania unataka kuuza parachichi katika soko la China, utaratibu ni simple. Nenda wizara ya kilimo, jisajili. Wizara ya kilimo itapeleka jina la kampuni yako kwenye mamlaka za China ili uweze kukamilisha usajili wako na tayari uweze kuanza kuuza. Lakini ukiachilia parachichi, pia kwa wavuvi wana habari njema. Mheshimiwa Rais amefungua soko la mabondo ya samaki na samaki aina ya sankara. Zamani tulikuwa tuuzi bidhaa hizo kwenye soko la China, tunapeleka Ulaya peke yake. Lakini kuanzia sasa mwezi wa pili tarehe 1, wa Tanzania wale especially wavuvi wa Mwanza, wa Geita, wa Kagera wataweza kuuza sasa mabondo ya samaki katika soko la China. Na mabondo ya samaki Faria, unakumbuka tuliyazungumzia last time wakati tunafukuzia hii fursa, yana thamani kubwa kuliko samaki wa kawaida. Kilo moja ya mabondo ya samaki inaenda mpaka $100, ambazo ni shilingi 230,000, lakini ikiwa ni bondo kubwa lenyewe linajisimamia inaenda mpaka shilingi 400,000 kwa kilo. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa ambayo wavuvi wa Tanzania wataweza kunufaika nayo, na ninafurahi kujulisha kwamba ubalozi tayari umeweka utaratibu wa kampuni kubwa ya China ya Alibaba iko tayari kushirikiana na makampuni ya Tanzania yanayotaka kuuza bidhaa hizi kwenye soko la China. Wao wenyewe watanunua haya mabondo. Kwa hiyo market ipo ready. Kazi ni kwetu tu sisi kujua masharti yake na kuichangamkia. Lakini sio hiyo tu. Baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais, naeleza kwamba hatua zilizofanyika kwa vitendo, China imeiweka Tanzania katika kundi la nchi ambazo zitaenjoy
asilimia 98 ya bidhaa zake zitaenjoy kodi, zitatozwa kodi tax free. Kwa hiyo bidhaa zote za Tanzania, almost zote, utakazouza kwenda soko la China utauza bila kutozwa kodi kwa upande wa China. Na hii inatufanya sisi bidhaa zetu kuwa competitive. Kwa maana gani? Kwa mfano korosho. Sisi tukiuza korosho yetu China, ikiingia pale haitozwi kodi, lakini mshindani wetu kama nchi ya Cote d'Ivoire wakiuza korosho yao China inatozwa kodi. Kwa hiyo korosho yao inakuwa ya gharama ya juu kidogo kuliko ya kwetu. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa. Nimefurahi jana nilikuwa naongea na Mtanzania mmoja anauza madini China. Jana ameweza kuuza na hajalipa kodi yoyote, na alikuwa kituandikia kutushukuru kwamba wana kweli hiki kitu kilikipo na tume benefit. Lakini ukiachilia hiyo, kuna hatua nyingine ambazo Wachina wametangaza baada ya ziara ya rais. Kuna baadhi ya bidhaa zetu kama kahawa, kama ufuta. Ufuta tunauza sana China. Mauzo yetu ya ufuta toka katika kipindi cha miaka 5 yameongezeka kwa 79%. Tumefikia mpaka tani 120 na kitu tunazouza katika soko la China. Na ufuta kwanza haulipiwi kodi, kwa hiyo ni manufaa. Lakini pili, sasa hivi, zamani ilikuwa mtu ukitaka kuuza ufuta lazima ujisajili kampuni yako kwenye mtandao wa mamlaka ya forodha ya China. Sasa ile process ya kujisajili ilikuwa ni very cumbersome, ngumu sana, na watu wengi walikuwa wanapata nayo tabu. Kwa hiyo Tanzania wengi walikuwa wanataka kuuza ufuta kwenye soko la China walikuwa wanakwama. Lakini baada ya ziara ya rais walivyokubaliana kufungua njia za biashara, sasa hivi uhitaji kujisajili tena. Unachotakiwa ni kwenda Wizara yetu ya Kilimo pale Dodoma, unasajili kampuni yako, wao wataleta majina kule ubalozini kwetu, na sisi tutapeleka kwenye mamlaka za China, wao wakikamilisha usajili unaweza ukauza. Sasa kuna swali ambalo watu wengi wanauliza na watu wengi wanatafuta, balozi, mimi na ufuta, mimi na soya, nataka niunganishe na mteja. Niwahakikisheni wa Tanzania, ukishasajiliwa kwenye tovuti ya mamlaka ya forodha ya China, wala una sababu ya kutafuta balozi ya kuunganisha. Wateja watakutafuta wewe, wateja watakukimbiza wewe, kwa sababu jina la kampuni yako linaingizwa kwenye tovuti pale ya mamlaka ya forodha ya China. Na kinachotokea ni kwamba mtu anayetaka kununua bidhaa hiyo ya Tanzania anaenda kwenye ile tovuti, anaona jina la kampuni yako, anaona contact zako, anakutafuta, mna negotiate bei. Na kingine ambacho ni muhimu, nitoe rai kwa Tanzania, maadamu ukitaka kufanya biashara na yote ya nje, sio tu China, popote, wewe hakikisha unajua bei yako, FOB price yako ni kiasi gani, na kama ikienda China, kusini mwa China, CIF price itakuwa kiasi gani, kama ni kaskazini, CIF price itakuwa kiasi gani, ili mtu akikutafuta wewe ndio unataja bei. Shida wa Tanzania wengi tuna mawazo ya kijamaa hivi. Yaani mtu anakwambia utanipa bei gani? Hivi balozi bei gani? Wewe ndio mwenye mali. Wewe ndio uliyelima shambani, unajua gharama ulizoingia kwenye kulima. Unajua gharama ulizoingia kwenye kusafirisha hiyo bidhaa kutoka kule kuleta kwenye bandari. Kwa hiyo wewe ndio unajua bei yako. Usitegemee kwamba utapangiwa bei na yule anayetaka kununua. Sawa sawa, unaenda dukani kwa Mchaga. Kwani ukienda dukani kwa Mchaga pale mtaani, wewe una nani? Una bei anasema bei ni nani? Si Mchaga mwenye duka lake? Mangi. Mangi ndio anasema bei. Kwa hiyo hata wewe mkulima, muuza madini, wewe lazima ujue thamani ya bidhaa unayotaka kuuza, na wewe ndio unasema. Sasa kama yeye anataka kubagain, kunegotiate, mnazungumza. Biashara ni mazungumzo na maelewano. Ukiona anachokupa wewe hakina tija, unaachana naye, unamsubiri mwingine atakaye kuuzia. Kwa hiyo ni eneo lingine la manufaa ambalo limetokana na ziara ya Mheshimiwa Rais. Lakini kingine ambacho ni kipya ambacho tulishazungumzia, tulishasaini mkataba wa kufungua soko la soya ambalo ndio kubwa duniani. Hii ni fursa kubwa ambayo vijana, kina mama, wazee wataweza kuichangamkia, kwa sababu soya inastawi katika mikoa yote ya Tanzania. Soya inastawi ndani ya miezi 4 unakuwa ushapata bidhaa tayari kwa kuuza. Lakini soya China wanahitaji sana sana sana. Na tunajua changamoto ya vijana wetu ni nini? Ni mitaji kwa ajili ya kufanya kilimo. Sasa tumepata kampuni ya China ambayo imeshakuja, imeshafanya mazungumzo na Wizara yetu ya Kilimo, na tarehe 6 nadhani Februari watasaini makubaliano. Wataanza wao kutoa mbegu na pembejeo kwa wakulima wetu, na tayari mikoa ambayo itaanziwa hii program ni mkoa wa Morogoro, mkoa wa Iringa, mkoa wa Songwe, mkoa wa Katavi. Hii ni neema kwa wakulima wetu. Yote atakayetaka kulima soya, wanachohitaji tu wale wakulima kujiingiza kwenye ushirika wao AMCOS,
then hawa jamaa wataisupport ile AMCOS, wataipa mbegu, wataipa pembejeo, wataipa technique za kulima ili kuwe na productivity, tija. Wakishafanya hivyo tu, na wewe ukilima ukishavuna, wanunuzi ni wao, soko lipo guarantee. Kwa hiyo ni habari njema ambayo ni moja ya matunda ya mazungumzo ya viongozi wetu. Kwa hiyo kwa kweli mambo ni mengi, mama ameyafungua kule. Kazi ni Watanzania kupata taarifa sahihi na ku take action. Na mtazamaji wetu wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1, kumbuka tu kwamba ni dakika 45 na hapa tupo na balozi wa Tanzania nchini China, Mheshimiwa Balozi Mbelo Kairuki, ambaye tunazungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na Tanzania na China, kwa sababu yeye ndo anawakilisha taifa la Tanzania katika taifa la China. Wakati tunazungumzia ziara na fursa mbalimbali ambazo zimepatikana, umezungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo ni muhimu ni kuhusiana na bidhaa za Tanzania kuenjoy katika soko la China, hasa kutokana na kutokuwa na kodi. Kuna siri yoyote hapa katikati? Hapana. Ambayo labda tunapaswa kuijua? Hapana, ni kwamba miongoni mwa mataifa ambayo wanaonekana kwamba watu ni wajanja ni pamoja na China. Ni kweli, ni kweli wa China ni wajanja na wanachangamkia fursa. Lakini hii msamaha unatokana na makubaliano ya kimataifa katika WTO kwamba nchi za kundi fulani ya uchumi zinatakiwa zipewe msamaha wa kuuza bidhaa katika masoko yake. Kwa hiyo sisi Tanzania tumefall katika kundi hilo. Japo sasa hivi tumeshakuwa lower middle income country, pengine hatustahili, lakini kwa sababu ya urafiki wetu na China wameturuhusu tu enjoy hiyo benefit ambayo nchi nyingi hata jirani zetu Kenya hawana. Kwa hiyo hii inatupa advantage sisi kuuza zaidi. Lakini tukitoa kwenye hilo, kwa sababu hii misamaha inahusika na bidhaa ambazo hazijaongezewa thamani, lakini China imetupa nafasi na hii ni habari njema kwa Tanzania, especially wale wanaouza bidhaa ambazo zimeongezewa thamani, iwe ni korosho, iwe ni ufuta, iwe ni sesame, iwe ni mvinyo, iwe ni matunda. Tunayo platform ya JD.com ambayo ina watu wanaoitumia takriban milioni 500. Hawa watu wote hawa ni wateja. Sasa bidhaa za Tanzania zilizoongezewa thamani zinaruhusiwa kuja kutangazwa kwenye hiyo platform na kuuzwa kwenye hiyo platform. Kwa hiyo ndugu yangu, unaelima korosho na kuziongezea thamani, hii ni fursa kwako kuuza katika soko la China, tena kwa bei nzuri, kwa sababu korosho yetu inafahamika kwamba ina thamani kubwa, ina thamani nzuri zaidi. Kwa hiyo ukiweza kutumia JD.com kupitia TanTrade na ubalozi wetu, utaweza kunufaika na hili soko. Na tayari nimefurahi, wapo Watanzania wamechangamkia hili soko, wale wanaotengeneza mvinyo wa Tanzania. Sasa hizi mvinyo wa Tanzania unapendwa kweli kweli kwenye soko la China na bei zao ni nzuri, ni kwa sababu ya hii JD.com platform. Sasa lengo letu ni Watanzania wengi zaidi wanaotengeneza bidhaa zilizoongezewa thamani, muhimu tu wawe na capacity ya kukidhi mahitaji ya soko, kwa sababu utaweka bidhaa pale kwenye platform, demand yake pale unaweza kukuta yani unaweka bidhaa korosho yako pale packet milioni 1 zinaondoka kwa dakika hii moja, kwa sababu ile ni soko la watu milioni 500. Watu milioni 500, milioni 1 tu wakiamua wanataka hiyo korosho yako zimeisha. Sasa wewe una capacity ya kuwa na milioni 1 mara siku 30 mara mwaka mzima. Hiyo ndio changamoto ambayo watu wetu wanayo, ya kuwa na capacity ya kukidhi mahitaji ya soko. Lakini mimi naamini kwa jitihada zinazofanywa na serikali kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na biashara, tutaweza wawekezaji wetu kuongeza uzalishaji ili waweze kukidhi mahitaji ya soko la China. Lakini sio tu la China, sasa hizi China naongelea China kwa sababu mimi ni balozi China, lakini kwa kweli masoko hapa jirani Kenya, Uganda, South Sudan, Komoro, masoko makubwa haya ya Afrika na yana fursa nyingi. Yaani kabla hata kufikiria China na Marekani kule, hebu tufikiria ya masoko ya ndugu zetu ambao hawana masharti. Mnaangalia sijui wana kahawa hii iko kwenye height gani, sijui imefanywa nini. Wao wananunua kama sisi tu. Sasa China yenyewe inafaidika na nini? Kufaidika na Tanzania, kwa sababu kama wenyewe wanaweza kutoza kodi kwa bidhaa ambazo zinatoka nchini Tanzania, wenyewe wananufaika nini na Tanzania? Faida yao kubwa ya kwanza ni wanapata bidhaa zenyewe, kwa sababu China ni nchi kubwa, ina population ya watu bilioni 1.4.
wana mahitaji ya kila kitu. Waje kuwalisha watu bilioni 1.4 mzee, mlo wa asubuhi, mchana na jioni, si kazi rahisi. Wao wenyewe waweze kulima wakatosheleza, lazima waagize kutoka nje, na kutoka nje havitoshelezi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba taifa la China lenyewe kwani halijiendeshi kwa kukusanya kodi kiasi kwamba isichukue kodi kutoka kwa bidhaa za Tanzania? Kodi watazipata kwenye maeneo mengine. Mimi ninachosema hizi bidhaa za chakula ambazo wametusamea kodi na bidhaa nyingine hizo raw material, viwanda vyao vinahitaji malighafi. Kwao hawana za kutosheleza, na huku nje wanashindana na wengine, kwa sababu sio China peke yake ananunua malighafi kutoka huko. Ulaya ananunua, Warabuni wananunua, na nchi nyingine za Asia wananunua. Sasa ili uweze kujihakikishia unapata cha kutosha, wameamua kufuta kodi kwenye bidhaa zetu hizi. Hiyo wana guarantee. Wenzetu kama nakwambia wana mahitaji makubwa ya kila kitu. Iwe kwenye chakula, iwe kwenye malighafi, kwenye nini, demand ni kubwa. Kwa hiyo hii inawasaidia wao. Of course sisi natusaidia kwa maana ya soko la uhakika. Kwa maana mkulima wetu wa Lindi analima ufuta atanufaika. Mkulima wa sesame kule Katavi atanufaika. Mkulima wa soya kule Songea atanufaika. Soko. Kwa hiyo it's a win-win. Sisi tuna soko la uhakika, wao wana uhakika wa kupata bidhaa kutoka kwetu. Miongoni mwa hoja ambazo zipo kwa baadhi ya wananchi nchini Tanzania ni kuhusiana na uswahiba wa China na Tanzania. Hapo umeeleza kwamba wamekuwa na mahusiano ya muda mrefu, lakini pia unaeleza kwamba bidhaa za Tanzania zinaenjoy katika soko la China. Unaeleza kwamba bidhaa za Tanzania zinasamehewa kodi na China. Umeelewa? Lakini kulikuwa kuna mjadala kwamba ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini China na imesamehewa pia kodi, ambapo wengi ama baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijadili hasa kupitia mitandao ya kijamii, maana nasema dunia sasa ipo kiganjani, ni kwamba China imeisamehe Tanzania, na hizi fursa zote ambazo unazozieleza kuna masharti ambayo yametolewa hasa katika masuala ya uwekezaji. Pengine ina maana hiyo ndio maana Tanzania imesamehewa bidhaa zake ambazo zinaenda China katika soko la China? No, hakuna masharti yote. Ni mazungumzo tu ambayo yanaangalia maslahi ya kila upande. Na sisi kama serikali, kama nchi, tunapoengage wa China, tunaangalia maslahi yetu yako wapi. Na maslahi ya taifa ni yapi? Maslahi ya taifa kwetu sisi ni Watanzania hawa. Mkulima wa kule Bukoba ambaye analima kahawa akiwa na uhakika wa kuuza kahawa yake au vanila yake, hiyo kwetu sisi ni maslahi ya taifa. Kwani taifa ni nani? Taifa ni mimi na wewe na ndugu zetu na wale wote walioko Tanzania, raia wote wa Tanzania. Kitu cha kwanza ni welfare ya Watanzania. Kama Mtanzania ana entitlement ya kujiendeleza kiuchumi, kujikwamua kiuchumi, kwa hiyo serikali yake inatafuta fursa, na ikipata hizo fursa inazileta ili wao wanufaike. Kwa hiyo sisi whatever ambacho tumekubaliana na Wachina ni kimehakikisha kwamba tunapata maslahi, tunapata manufaa kwa wananchi. Tunachoangalia hapa ni wananchi wetu wana benefit nini. Tunapoongelea soko, na hiyo watu wengi wanapenda kuongelea soko au uwekezaji, aspect ya watu wao waiangalie. Naonaga watu wanaongelea kwamba miradi 800 ya uwekezaji, sijui ya thamani ya bilioni ngapi. Tunapenda sana sisi Tanzania kutaja mabilioni, lakini tunasahau ile aspect ya wananchi. Tunapoongelea uwekezaji umekuja, maana yake pale kuna ajira. Kiwanda kimoja kinaajiri watu 400, au ni Watanzania 400 ambao wana watu 10 nyuma yao wanawategemea, kwa hiyo ni 4000. Hayo ndio manufaa ambayo mama anayafungua. Kwa hiyo unawahakikishia Tanzania kwamba hakuna masharti yoyote? Hakuna masharti yote. Tunataka sisi fursa za biashara, Watanzania hawa wauze ili waweze kunufaika. Hicho ndio tunachofanya. Na serikali inaweka mazingira mazuri sasa ya kuhakikisha hayo yanawezekana, kusaini mikataba hii ya kufungua masoko. Lakini sio tu kufungua masoko, wanaweka miundombinu hii ya kurahisisha kwamba bwana, ukilima sesame yako kutoka Lindi, ukilima ufuta kutoka Lindi, ukilima soya kutoka Songea, kuna barabara ya uhakika ya kuleta bidhaa yako hapa. Ukivua mabondo ya samaki kutoka Kagera, sasa na Kagera au Mwanza, kuna reli hii ya kati sasa inaleta bidhaa sokoni kwa urahisi na kwa bei nafuu, watu wajikwamue kutoka kwenye umaskini. Hicho ndio kitu ambacho sisi kama serikali tunakifanya, na ndio priority ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kiona mama anahangaika kutafuta fursa ya kufanya mikutano
Na mkiona mama anaenda nje, watu wengine wanadhani kule nje unaenda kutalii. Wala hakuna kutalii, hakuna kulala, ni mikutano baada ya mikutano, kufungua fursa baada ya fursa, kunegotiate kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inanufaika. Lakini kwenye kunufaika lazima kuwe win-win. Watanzania wengi psyche yetu sisi ni kudhani yani tushinde sisi tu alafu wenzetu wale washindwe. Hapana, hii lazima kila mtu apate. Alisema shaya kusema kiongozi mmoja mstaafu, ukitaka kula lazima uliwe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu na wenyewe wanaweza kuwa wanahitaji, na wewe kama viko ndani ya uwezo wako, as long as havivuki mstari wa ku jeopardize maslahi yako, lazima uwape ili na wenyewe wale, ili na wewe ule kwa maana ya wananchi wako. Mtazamaji wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1, ni dakika 45 na hapa tupo na balozi wa Tanzania nchini China, Mheshimiwa Mbelo Kairuki, ambaye tunazungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na ushirikiano kati ya Tanzania na China. Mheshimiwa, pengine kauli hii inaweza baadaye kazua mjadala kwa Watanzania kwamba umemnukuu, kuna kiongozi mmoja alisema ukitaka kula lazima uliwe, wakati tayari kumekuwa kuna mijadala kuhusiana na ziara ambayo rais alifanya katika taifa la China na wengi wao wakiona kwamba pengine kuna masharti ambayo Tanzania imepewa. Watu wanaweza wasielewe kwa kauli hii. Unaweza ukaifafanua vizuri labda? Faria, nikueleze kwamba masharti hakuna ambayo yanaathiri maslahi ya taifa letu kwa maana ya mikataba tuliyosaini. Ukitaka kula lazima uliwe. Kwa mfano mtu anasema bwana, mimi nataka uniletee avocado. Lakini masharti yetu sisi kwenye avocado lazima uweze kufanya hivi, iwe na standard hii, standard. Ndio masharti. Lakini umesema kwamba nikipeleka kule mimi ninauza na sikati kodi. Yes, nikipeleka kwa sababu si ndio hii ndio unasema ukitaka kula lazima uliwe, ni win-win. Win kwetu sisi, mkulima wa Njombe alilima avocado ataweza kuuza kwenye soko la China. Mkulima aliyoko Kilimanjaro analima avocado ataweza kuuza kwenye soko la China. China yeye amefungua. Sasa China anataka kula avocado yetu. Lazima aliwe, amefungua kwa maana ili aweze kupata avocado yetu. Maana sisi tuna option. Tunaweza tukauza avocado India, tunaweza tukauza avocado South Africa, tunaweza tukauza avocado Ulaya. Pengine tena huko kwa maeneo mengine kuna bei nzuri kuliko hiyo ya China. Kwa hiyo ili wao wale avocado yetu lazima watupe msamaha wa kodi. Kwa hiyo hii ni kula na kuliwa. Kwa hiyo ina maana sasa watakupangia bei. Kwa sababu tumekupunguzia kodi, basi utatuzia shilingi 300. Hawapangi bei kwa sababu biashara ni maelewano, biashara ni mazungumzo. Ndio maana nikatoa rai kwa Watanzania, unapotaka kuuza bidhaa yako yoyote ile, lazima wewe ndio useti bei yako. Wewe ndio unajua ulipanda gharimu nini, unajua gharama za kulima, za kupata mbegu ulinunua kiasi gani, unajua gharama za pembejeo ni kiasi gani, unajua wale laborers watumishi uliwalipa kiasi gani. Mwisho wa siku mpaka unavuna kwenye ekari moja ulitumia shilingi ngapi. Sasa ukishajua ile bei yako, wewe ndio una set price. Kama bwana, price yangu mimi ya kilo moja ya tani moja ya soya mathalan kutoka Songea, ukitaka kuinulia Songea pale shambani $600. Ukitaka kuinulia bandarini Dar es Salaam ni $680. Ukitaka nikuletee mpaka China $750. Hapo unajihakikishia kama mimi faida nimeshaipata. Lakini sasa ikishafika kule China, kule na kwenyewe unakuta haulipi kodi, umesamehewa kwa sababu bidhaa za Tanzania 98% zimesamehewa kodi. Na kama nilivyoeleza, Wachina wametusamehe kodi ili wawe na garantia kupata hizi bidhaa, kwa sababu wao mahitaji yao ni makubwa, na ili wajihakikishie kwamba kwa nini mimi nisiuze ufuta au soya India niuze China. Pengine China kule kwa sababu ya ule unafuu wa kodi, profit nitakayopata ni kubwa. Ndio hicho walichofanya. Kwa hiyo wametupa msamaha, hiyo ni sisi tumepata benefit, lakini wamepata assurance ya kupata product kutoka kwetu. Lakini ukiangalia kwa mfano hapa Tanzania hivi sasa kuna wawekezaji wengi tu ambao wametoka China wamekuja kuwekeza hapa, ambapo kuna watu ambao baadhi yao wanahisi kwamba pengine fursa zao zinachukuliwa, kazi zao zinafanywa na hawa wa China ambao wametoka huko kuja kuwekeza hapa nchini Tanzania. Lakini pia wengine wameenda mbali mpaka kusema kwamba kuna baadhi ya bidhaa ambazo soko linaharibika kutokana na bidhaa ambazo zinatengenezwa. Unasemaje hasa? Kwanza uwekezaji kutoka China ni jambo jema, tunaukaribisha kwa sababu uwekezaji unaleta fedha za kigeni katika uchumi wetu.
Uwekezaji unazalisha ajira kwa Watanzania wetu, hata kama ajira zenyewe inawezekana nyingine malipo yake si mazuri sana, lakini at least kuna ajira. Unajua kuwa na ajira na kutokuwa na ajira ni vitu tofauti. Ni raha kuwa na ajira unamlaumu mwajiri kama bwana lakini malipo yake ni madogo, lakini at least unalaumu, lakini unaamka asubuhi unaenda kazini, kuliko unaamka asubuhi unakaa nyumbani unapakwenda unategemea uende kuomba msaada kwa mjomba. Kwa hiyo mimi sidharau ajira kwa kweli. Ajira as long as zinazalisha ajira na Watanzania wanapata ajira ni jambo jema. Mambo mengine ya kuwabana waboreshe mazingira ya biashara, mazingira ya kazi, haya ni mambo ambayo vyombo vyetu vipo, wakina leba wapo, wakina osha wapo na watu wengine. Lakini sisi uwekezaji wa China tunautaka na tunautafuta sana ili waje kuwekeza. Jambo lingine ambalo of course tunalojaribu kwa encourage kwamba bwana, na sasa na huu ndio mimi nategemea uwe ni mwelekeo wetu, akija Mchina kuwekeza isiwe 100% yeye aingie ubia na Mtanzania, ili tuweze kupata Watanzania na wenyewe watajirike, wanufaike na biashara inayofanywa, lakini pili wajifunze teknolojia, tupate technology transfer, lakini tatu, ukiwa na Mtanzania ananufaika, hela itabaki hapa, sio yote profit inaenda China. Hili ni swala la kisheria, natumaini bunge letu linaweza likatizama hii, na nchi nyingine wameshafanya. Ethiopia wamefanya na nchi nyingine wamefanya. Lazima waingie ubia na watu wa local ili local waweze kubenefit. Lakini lingine kuhusiana na wawekezaji kutoka China, tu encourage ule uwekezaji ambao sisi wa Tanzania hatuwezi kuufanya. Jamani, atoke Mchina na kuja kufanya biashara ya kufyatua matofali hapa, wakina Masawe wako wapi? Wakina Muhamedi wako wapi? Hii ni shughuli inaweza kufanywa na Watanzania, na hii concern kwetu sisi tumekuwa nayo. Ndio maana tumeanzisha program pale ubalozini ya elimu kwa umma, kuelezea availability ya mashine mbalimbali za uzalishaji ambazo gharama zake ni nafuu. Mtanzania wa kawaida anaweza akazimudu, akanunua, akafanya uzalishaji. Kuna certain type of businesses hizo lazima tuzifanye wenyewe, na tusipozifanya sisi wenyewe tukaleta wageni, kwa kweli sisi wenyewe tutatakiwa tujilaumu. Biashara za kuzalisha bidhaa ambazo rasilimali ziko hapa, teknolojia zinapatikana kwa urahisi, na Watanzania wengine wapo wenye hela nyingi tu. Badala ya kuweka hela chini ya godoro, tumia hizo hela, nunua mashine, anza uzalishaji, utengeneze ajira kwa Watanzania wenzako, upate kipato cha ziada, uchangie kwenye uchumi wa nchi. Hilo ndio la muhimu sana ambalo na encourage kwa Watanzania. Tuangalie aina gani ya uwekezaji. Sio kila kitu. Mtu ana dola 100,000 anakuja kuwekeza hapa, anapewa saluti na nini, anaonekana mtu wa maana sana. Wakati wapo Watanzania wengi ambao wakina Sanga, wakina nani hao, wanazo hizo hela za aina hii, wanaweza kuwekeza, waka contribute kwenye uchumi, lakini pia hela zao zile profit watakayopata inabaki hapa Tanzania. Sanga ataoa hapa. Kwa hiyo hata ukweni kule watanufaika na ndugu watanufaika, lakini ukimleta Mchina akipata faida inaenda kwao, sisi hatunufaiki. Kwa hiyo certain type of businesses mimi na encourage wa Tanzania tuzifanye wenyewe. Teknolojia zipo, na sisi kama ubalozi tumeanzisha hii program, na tuko tayari kuwasaidia Watanzania kufahamu teknolojia na kupata reliable supplier ili waweze kuzinunua na kuanza uzalishaji hapa. Hilo ni jambo ambalo natoa rai kwa Watanzania. Kwa maana wale wa China wanafanya biashara Kariakoo, najua wanalalamikiwa sana. Mimi mwenyewe sifurahi sana kuona Mchina anauza bidhaa Kariakoo wakati Watanzania wanaweza. Lakini shida ni kwamba kwa nini wana survive pale Kariakoo? Wana survive pale Kariakoo kwa sababu aidha taasisi zetu zinazohusika na masuala ya udhibiti kwa maana ya immigration wamewaruhusuje kuingia hapa, wameingia kwa vibali gani? Leba wamewaruhusuje kufanya biashara Tanzania, vibali vya kuishi Tanzania? Lazima tujue nini kimetokea pale. TRA halmashauri ya Ilala imewapaje business license za cooperate pale? Haya ni maswali ambayo lazima tujijibu sisi wenyewe, tujiulize na kujijibu sisi wenyewe kabla ya kuwalaumu wao, kwa sababu hakuna Mchina anafanya kazi immigration wala leba wala TRA wala halmashauri kutoa hivi vitu vyote vya kuwawezesha wao kuishi. Lazima tujitizame sisi wenyewe na sheria zetu. Lakini la pili, hivi hao Wachina wanamuuzia nani bidhaa zao wakiwa pale? Hawajiuzii wao wenyewe, wanawauzia Watanzania. Ni sisi Watanzania tunaonunua bidhaa kwao, sisi ndio tunawawezesha kuwepo pale. Kuna duka la Sanga anauza simu, kuna duka la Mchina Mr. Wang anauza simu.
Mtanzania anapenda kununua kwa Wang, anaona kwa Wang ana imani zaidi kuliko kwa Sanga. Sasa sisi wenyewe hatuwezi kuwa empower Watanzania wetu. Tunapenda kuwa empower wa China kwa kununua bidhaa kwao. Hiyo sisi, kwa hiyo na sisi tuna responsibility ya kuwaweka hao wa China kusurvive pale. Kwa sababu kama Mchina akiweka duka, tukiacha kununua kwake, ataendelea kukaa pale. Hatokaa, atafunga, ataondoka kwa sababu hapati faida. Lakini as long as anapata faida na uhakika watu kununua, lazima sisi ndio tunaochangia kumwezesha. Lakini sababu nyingine ambayo naiona inajitokeza kwa nini watu wanapenda kununua kwa Wachina ni unafuu wa bei. Unakuta Mchina kitu hicho anauza shilingi 10 wakati Mtanzania anauza shilingi 40. Obviously, nani anataka kununua kitu cha bei ghali? Sisi Watanzania tunataka unafuu. Nani ambaye anataka kupigwa? Kwa hiyo watu wanataka kununua kwenye unafuu. Kwa hiyo pengine tutizame inakuaje huyu Mtanzania bidhaa hiyo anauza shilingi 40, huyu Mchina anauza kwa shilingi 10. Sababu ni zipi zinazopelekea hiyo hali kutokea? Kama zipo ndani ya uwezo wetu tutafutia solution. Kama hazipo ni kwa maana huyu Mswahili mwenzetu anataka kupata profit kubwa tu ili mradi apate manufaa, basi yeye mwenyewe ajiangalie na kutizama namna gani anaweza kuwa competitive kwa bei ambazo ni reasonable, soko liweze kureact. Bila hivyo tutawalaumu tu hawa jamaa, lakini solution haitakuwepo. Hata leo serikali ikiamua wale Wachina wote ondoa warudi, alafu sasa bei huko zitaongezeka, watakaoumia nani? Ni Watanzania ambao wananunua hizo bidhaa. Wakati unazungumzia kuhusiana na kufunguliwa kwa mipaka, pia umewaambia mpaka wanafunzi wanatakiwa kwenda, lakini tunafahamu ya kwamba kuna matukio ya wanafunzi ambao wamekatishwa masomo, lakini pia kurejeshwa nyumbani kutokana na makosa ya kufanya kazi kinyume na visa ambazo walizopewa. Pengine unazungumziaje kuhusiana na hili, Mheshimiwa Balozi? Kwa kweli, kwanza tunaishukuru China, imekuwa ikitoa fursa za masomo kwa Watanzania. Wengine wanapata scholarship, wengine wanasomeshwa na wazazi wao. Lakini wapo vijana wetu, baadhi, sio wote, ambao wanakuwa sio waaminifu. Wakifika kule shuleni, badala ya kusoma wanafanya biashara, wanafanya shughuli, wanafanya kazi ya kufundisha Kiswahili, kufundisha Kiingereza, wakati visa yao inawataka wakae kama wanafunzi. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa Watanzania wanaoenda China kwa ajili ya masomo. Ukienda China kwa ajili ya masomo, fanya masomo. Ukifanya kazi, ukikamatwa, utarudishwa Tanzania na masomo utapoteza na ada uliokuwa umelipa utakuwa umeipoteza. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanafunzi wote mnaokwenda China. Jamani, jitahidini kustick kwenye ajenda iliyowapeleka ambayo ni masomo. Wazazi wenu wanalipa fedha nyingi za ada kwa ajili ya kuwalipeni nyinyi msome. Kwa hiyo na nyinyi nendeni mkule mkasome. Hizi biashara haziishi, zilikuwepo na zitaendelea kuwepo na zaidi. Kwa hiyo malizeni masomo kwa kile kilichowapeleka, baada ya pale mtafanya biashara. Fursa za biashara ziko nyingi. Nendeni mkasome, mkimaliza njoo mlime hapa sesame, mlime soya, mkauze kwa wingi kwenye soko la China, lakini baada ya kuwa mmemaliza masomo. Lakini kwani kuna shida gani? Kwa sababu mimi nimefika sawa, visa yangu inaonyesha kwamba ni kusoma, lakini nimepata fursa nyingine ambayo naona kabisa kwamba nasoma lakini inaweza kuniingizia kipato. Huwa tunawaambia Watanzania hairuhusiwi. Fuateni sheria za nchi mnayokwenda. Kwa sasa hivi sheria za China zilivyo haziruhusu. Ukipewa visa kama mwanafunzi, unatakiwa ukafanye shughuli za masomo. Ukimaliza unaweza ukabadilisha visa ukafanya biashara. Kufanya biashara inaruhusiwa, lakini kwa utaratibu ambao umewekwa tofauti na ule utaratibu wa mafunzo. Lakini mbona wakija Tanzania anaweza akasema kwamba mimi nataka kufanya kazi fulani, lakini akafanya kazi fulani na kazi fulani na kazi fulani? Kwa nini, kama tunasema kwamba Tanzania na China na ushirikiano, kwa nini mashirikiano hayo yasiwepo katika mambo hayo pia? Wanaweza wakaja Tanzania akasema kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani, lakini akajikuta amefanya hiki na hiki na hiki na hiki. Leo tunazungumza kuna viwanda bubu ambao vinakamatwa. Wengi wao wanakamatwa wao ambao wanajihusisha na masuala hayo, Mheshimiwa Balozi. Kwa nini kama katika mashirikiano mengine mnashirikiana, kwa nini hili pia lisiwezekane? Mimi nimeenda sawa, sasa kuna masuala ya lugha ya Kiswahili, nimepata fursa ya kufundisha Kiswahili, angalau nijiongezee kipato. Kuna tatizo gani? Kwa nini hili lisizungumzwe? Unajua shida ni hivi, kuna sheria imewekwa, sheria ya uhamiaji ambayo inatoa categories za aina mbalimbali za visa. Kategori ya visa kwa wanafunzi na yenyewe na masharti yake. Anayeingia kama mwanafunzi anatakiwa afanye shughuli za masomo. Na wenzetu, kumbuka, wanafunzi walionao si wa Tanzania tu. Sisi kwanza tuna Watanzania 5,000. Lakini wanafunzi kwa ujumla yake walioko China wanaotoka nje ya nchi takriban milioni 10.
Sasa niambie watu milioni 10 waache shule wanaenda mtaani kufanya kazi. Sitakuwa vurugu. Haiwezekani. Ndio maana wanaweka utaratibu kwamba bwana, umekuja kwa masomo, fanya masomo. Ukimaliza masomo, rudi nyumbani, alafu baada hapo fanya biashara. Na kuna tatizo lingine ambalo wanafunzi wanalo. Kuna wengine wanakuta anasoma muda mrefu, kozi ya malizi. Kila siku anaahirisha kwa sababu leo liko anafanya hiki, anaahirisha. Sasa hivi ikifika kwa wale wanasoma masomo ya arts, ikifika miaka 8 hujamaliza, wanafuta visa yako na shughuli ya masomo imeisha, umepoteza. Kama ni udaktari, ikifika miaka 10 hujamaliza, wanafuta, unakuwa umepoteza. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wanaokwenda kusoma, tu focus kwenye kile kinachotupeleka cha masomo. Baada ya pale, hizi shughuli za biashara zipo, fursa kibao na zinazidi kuwepo. Unajua sasa hizi China inavyozidi kuwa taifa tajiri zaidi na wanavyoendelea, maana yake mahitaji yao yanaongezeka na baadhi ya vitu wanaachana navyo kuvizalisha pale kwao. Mambo ya kilimo haya, kulima sijui ufuta, kulima nini, wanapunguza. Ndio maana hata soya wao wanatumia tani milioni 100 kwa mwaka. Walikuwa wanalima milioni 15. Sasa hizi wamepunguza mpaka milioni 10. Itafikia mahala zote milioni 100 watakuwa wananunua kutoka nje. Kwa hiyo bwana, ukimaliza masomo njoo hapa. Mama Samia ameweka utaratibu mzuri kabisa wa block farming. Waziri Basha ana upioneer ule utaratibu. Chukua ardhi, lima, uza. Hapo ndio tutafikia hata malengo ya serikali kwamba ifikapo mwaka 2030 kilimo kitachangia 10% ya pato la taifa. Nani wa kufanya hivyo? Ni sisi. Hakuna mwingine. Tunaposema kilimo sio Basha atakayefikisha hii 10%, ni wewe unayenisikiliza, kijana, baba, mama, ni wewe na unaweza, na serikali iko tayari kukuwezesha. Tuchangamkie jamani, tuondokane na umaskini. Mheshimiwa Balozi, katika ukurasa wa Twitter wa ubalozi kumekuwa na matangazo ambayo yanaeleza utaratibu mpya wa kuingiza ama kuingia katika soko la China, hasa katika masuala ya ufuta, kahawa na kakao. Watazamaji wangependa kusikia taratibu hizi zikoje, lakini wakati unamalizia hilo ni vyema pia ukatueleza kwamba mipango sasa ya ubalozi wa Tanzania nchini China kwa mwaka huu 2023 katika masuala ya utalii, katika masuala maonyesho na mambo mengine mengi na fursa mbalimbali. Sawa. Ni kweli kwamba mwezi huu, naye nimesema haya ni matokeo ya ziara ya Mama Samia China. Zamani ili uuze ufuta, uuze kokoa, uuze karafuu na uuze kahawa katika soko la China, lazima ujisajili kwenye tovuti ya forodha, mamlaka ya forodha ya China. Ile process ni ngumu kwa sababu ya changamoto ya lugha, changamoto za kimtandao. Kwa hiyo watu wengi sana wametaka kuuza hizo bidhaa kwenye soko la China, wameshindwa. Lakini sasa hivi baada ya mama kutoka China, wamefuta huo utaratibu. Mtu yote anataka kuuza hizo bidhaa China, anachotakiwa kwenda tu Wizara ya Kilimo pale Dodoma, anawaeleza mimi nataka kuuza bidhaa hii, ufuta au ni kahawa au ni kakao au ni karafuu. Basi watamueleza utaratibu ambao mimi ninavyojua utaratibu wa pale unatakiwa uandike barua ya kueleza una kampuni na uonyeshe uthibitisho wa kampuni ambayo yako umeisajili. Basi wao wakisha kusajili wamemaliza, unasubiri tu kuanza kuuza, kwa sababu wao watapeleka zile details kwenye mamlaka za forodha za China na wao watazipitia, watakamilisha usajili ndani ya siku 30. Baada ya hapo unakuwa wewe ni exporter. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wachangamkie hii fursa ya kuuza hizi bidhaa, kwa sababu sasa imerahisishwa sana kuuza. Na kwa kumalizia ile swali la mwisho uliouliza, mwaka huu 2023 ni mwaka mzuri sana. Tunategemea nini? Wenye fursa nyingi. Tunategemea kuongeza mauzo yetu ya bidhaa za Tanzania katika soko la China. Tumejiwekea malengo. Mwaka jana tumeuza bidhaa za dola za Kimarekani milioni 600. Tunategemea mwaka huu kuongeza hiyo kiasi, at least fika mpaka dola milioni 750, 800. Na ongezeko hili maana yake nini? Maana yake ni mkulima wa ufuta, mkulima wa korosho, mkulima wa kahawa, mkulima wa maharage ya soya anayo nafasi ya kuuza kwa wingi bidhaa atakazozalisha mwaka huu katika soko la China. Soko lipo. Kwa hiyo tunategemea
kwamba Watanzania wengi watajikwamua, watapata kipato na nchi yetu itanufaika kutokana na ongezeko la mauzo ya bidhaa zetu. Hilo jambo la kwanza. La pili, upande wa utalii. Najua ndugu zangu wa sekta ya utalii kwa miaka mitatu wameumia sana kutokana na uviko 19 na kutokana na China kufunga mipaka yake. Jamani, jipangeni. Wachina kuanzia mwaka huu, kuanzia sama mwezi wa 10 wakati wa Autumn Festival na mwaka mpya wa Kichina mwakani, watakuja wengi sana. Kwa hiyo kazi kwenu, jipangeni kupokea watalii, lakini kama nilivyosema, ukitaka kula lazima uliwe, lazima tuinvest kwenye promotion. Msisubiri tu kwamba watalii wajilete kama mvua kwa sababu balozi anasema. Hapana, makampuni ya utalii ya Tanzania, njooni China, sisi tuko tayari kuandalieni mikutano na wadau wa utalii, tour operators wa China, muwashawishi kwamba Tanzania ni sehemu nzuri, muwapeni package ambazo ni competitive compare na nchi za jirani, ili tupokee watalii wengi zaidi. At least mwaka huu tukipata watalii 100,000 kutoka China, tutakuwa tumepiga hatua kubwa zaidi. Naambiwa kwamba kuna wafanyabiashara watakuja Machi hapa nchini. Ndio, hilo linakuja na lenyewe. Sasa pia kuna fursa za wafanyabiashara kwenda nimeeleza kwanza kwamba tunataka target ya kuongeza mauzo yetu mpaka dola milioni 750-800 kutoka 600 kwa mwaka huu. Lakini tunafanyaje? Tuna series of activities zitakazowawezesha hawa jamaa kukutana na soko. Kwa mfano, mwezi wa 3 tunaandaa ziara ya wafanyabiashara wa Tanzania kuja China, na wakitapokuja China watatembelea viwanda mbalimbali, watakutana na wafanyabiashara mbalimbali, na watatembelea maeneo mbalimbali ambayo yana fursa ili wachangamkie. Hii tunategemea itawasaidia sana kuwapa exposure na kuwawezesha kutengeneza deals watakazonufaika. Lakini la pili, mwezi wa 4 chemba ya biashara ya Tanzania kule China kwa kushirikiana na ubalozi mdogo wa Tanzania Guangzhou wanaandaa ziara ya Watanzania kushiriki katika maonyesho ya Canton Fair. Nayo Faria, ningependa na wewe ujumuike na hiyo kundi la wafanyabiashara, uende Canton Fair, uone teknolojia mbalimbali za uzalishaji ambazo Watanzania wataziona na watafanya mazungumzo na wafanyabiashara, watatengeneza mahusiano mapya ili waweze kupata teknolojia za kuja kuongeza thamani rasilimali zetu hapa nyumbani. Kwa hiyo ni ziara ambayo itakuwa ina manufaa makubwa sana katika kukuza biashara. Lakini kingine, mwezi wa 6 Tanzania imepewa mwaliko kuwa na banda la taifa katika maonyesho ya 3 ya bidhaa za Afrika katika soko la China. Kwa hiyo pale wauza kahawa, wauza wine, mvinyo, wauza korosho, wauza sesame wanakaribishwa kushiriki. Kwa kweli ningependa kuona Watanzania wengi zaidi wanashiriki kwenye yale maonyesho yanafanyika jijini Changsha katika jimbo la Hunan, ambalo lina fursa nyingi sana kwa ajili ya bara la Afrika. Na mwezi Novemba kuna maonyesho yale ya kila mwaka ya bidhaa za nje. Na kwenyewe tunaongea na benki ya NMB. Kwanza benki ya NMB nawashukuru sana na kuwapongeza kwa sababu wamekuwa committed kufinance, kusponsor kuwa na banda la taifa kwenye maonyesho yale, na matarajio yangu kwamba hata mwaka huu watatufanyia hisani hiyo, ili sasa wafanyabiashara wenye bidhaa zilizoongezewa thamani, wenye madini, wenye nini, waweze kuja kushowcase bidhaa zao. Kwa hiyo shughuli zipo nyingi, achilia mbali wa China watakaokuwa wanakuja huko. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri katika biashara, wafanyabiashara wetu watanufaika. Tutarajie habari njema kwa wakulima, na sasa hizi tumeongelea, nimeeleza hapa kwamba mikoa ya Iringa, Morogoro, Katavi na Songwe kwa kuanzia, hawa watapata support kubwa wakulima kwenye amkosi zao kulima zao la maharage ya soya. Sawa. Asante Mheshimiwa Balozi, wakati mwingine utapata nafasi. Najua kuna mengi ambayo ungependa kuzungumza na Watanzania, lakini kwa leo tufikie mwisho hapa, alafu wakati mwingine nitakualika. Karibu tena. Asante sana. Naam. Mtazamaji wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1, kumbuka tu kwamba ni dakika 45 na leo tumekuwa na balozi wa Tanzania nchini China, Mheshimiwa Balozi Mbelo Kairuki, ambaye tumezungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na uhusiano na fursa mbalimbali
mbalimbali kati ya Tanzania na China. Basi mimi nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja kukuletea kipindi hiki cha dakika 45, mimi naitwa Farhia Midle. Asante, naendelea kutazama ITV pamoja na kusikiliza Radio 1. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania. ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.